Flawed Perfection. Ebana, hili ndio jina la EP mpya kutoka Snaidah the Don Dada. Ebana, ni EP ambayo nimepata fursa kuisikiliza au sio bana, na itoshe tu kusema kwamba ni bonge moja la EP extended playlist ambayo ina jumla ya ngoma 7. Na ni EP ambayo imewachukua maproducers 8 kuweka vichwa pamoja na kuja kutengeneza some of the tracks ambazo zipo kwenye EP ambayo inajulikana kama Flawed Perfection kutoka kwa Snaidah the Don Dada. Ebana, producer hujulikana kama Buju the Beast, Dachi, Cobra, Emma Principal, Cash Kid, Browser, Kunta Kiss pamoja na Ramco Genius wamehusika katika utengenezaji wa EP hii hapa ambayo inajulikana kama Flawed Perfection kutoka kwa Snaidah Don Dada. Na ebana, tracklist ina ngoma 7 kama nilivyokuambia, na ngoma ya kwanza ambayo ipo kwenye tracklist hapa ni ngoma ambayo ilikata kama sijui kama unanisikia. Na humu ndani ebana Snaidah ameimba, sindio, na ameimba kiufundi sana. Sio kuimba tu kiwepesi kama unafikiria wewe. Yani ameimba kiufundi kabisa, lakini pia design kama ame humble down kiaina. Amechana visoft pia. Yani kuna namna ambavyo mtiririko wake wa rap sio kama ule wa asira ambao tumeuzoea. Lakini pia ameongea vitu fulani hivi kutoka moyoni mwake, na kikubwa ni kwamba kama alikuwa anajaribu kutoa vitu ambavyo vipo deep ndani ya roho yake kwa ajili ya watu wote ambao watakuwa namsikiliza. Na hapa kama ameamua kuchagua amani, she chose peace humu ndani. Yani haina asira, haina kupambana, haina neno mengi na kelele wala nini. Lakini track nambari 2 ambayo ilikata kama Hibad, ebana hii nayo kuna namna ambavyo imenifurahisha sana. Humu ndani Snaidah amekuja na expression fulani hivi za kimapenzi kwa jamaa fulani. Yani kama ame fall in love, na ku fall in love huko ame fall in love kama na bad boy fulani hivi, kama jamaa fulani hivi, gangster fulani hivi. Sijui kama unanielewa. Yani Snaidah anasema kwamba jamani bad boy ni gangster fulani, lakini at the end of the day bado anampenda tu. Amemsifia mshikaji humu ndani kiaina. Yani kifupi ni kwamba hii bad ni ngoma ambayo Snaidah ameamua kujiexpress tu kimapenzi, ni upepo fulani tu vi wa mapenzi ambao unazunguka. Enda kasikilize track alafu utanielewa hicho ambacho najaribu kukumbia. Kuna track nambari 3 ambayo julikana kama Magnificent. Ehe. Humu ndani ameonyesha uwezo wake tu na skill zake za kuchana na kurap. Yani mwenye anasema kwamba alishika mic juzi tu na mbogi ikamuita Femi 2. Kwa maana kwamba ukubwa wake na hiki ambacho anakifanya, nadhani kwamba ni Femi 1 tu ndiye anaweza kasimamisha kwenye jukwaa moja na yeye. Au wengine design kamba hamwezi kiaina. Ndio maana akaamua kujiita Femi 2, kwa maana kwamba kuna Femi 1 alafu anakuja wa pili. Sasa kuna track nambari 4 ambayo inajulikana kama Chafua. Humu ndani amemshirikisha Sly Boiler. Hii nayo design kama Snaidah ameamua kuchangamsha dundo. Yani dundo fulani hivi la kuchezeka. Ebana instrumental inachezeka kinoma. Alafu ya design kama mbaye kuna conversation baina yake yeye Snaidah pamoja na humshikaji ambaye inajulikana kama Slide. Wanajadili namna gani watakavyosababisha kale kamchezo kakitandani. If you know you know. Yani kale kamchezo ka watu wazima, watu wakubwa. Yani kila mmoja anajiexpress kwa upande wake, Snaidah anazungumza upande wake, na mzee baba pia anazungumza kwa upande wake. Yani design kama mbaye wanayapanga na wanachokwenda kifanya. Watajua wenyewe basi. Au sio bana? Nakasikilize track bana. Track number 5 imesimama ngoma ambayo inajulikana kama Don Dada Things. Na bana, nadhani kwamba hii ndio ngoma fupi sana katika ngoma zote ambazo zipo kwenye hii EP. Hii ngoma inakwenda kwa dakika 2 na sekunde kama 20 hivi. Au sio bana? Na by the way, hii ndio my favorite track ambayo nimeipata katika ngoma zote. Of course ngoma zote ni kali, lakini ambaye nahisi kwamba ametumia skills nyingi sana ni hii ngoma ambayo inajulikana kama Don Dada Things. Track ina asira fulani by the way. Alafu kama amechanganya vibes fulani hivi za kifemi 1 kwa mbali, kama namsikia Petra kwa mbali, yani kama STL fulani hivi. Yani amepita njia zile zile ambazo STL alikuwa akizipita. Na kizungumzia STL, nadhani kwamba Stella Mwangi ni moja kati ya marapa wa kike ambao ana respect ya kutosha sana kwenye game la muziki hapa 254. Sasa Snaidah pia amechukua fursa hii hapa kupitia track hii hapa na kwa big up mafans wake ambao wanamhold down bila unafiki bwana. Of course kuna watu ambao waga natoa support fulani hivi za kiuongo uongo, za kiunafiki, full pretense au sio bana. Lakini sasa yeye hapa ameamua ku appreciate wale ambao wanatoa support, alafu ni support ambayo inatoka rohoni, support ya ukweli. Alafu pia natukumbusha kwamba amekuwepo kwenye game kwa miaka 2 tu. Hii ngoma ni mtiririko wa flow za mwanzo mpaka mwisho, wala haina chorus. Mnazipendaga, hii ni track ambayo ipo kwenye nambari 6. Anaanza kusema kwamba record label wanataka kumsign. Kifupi nazungumzia kuhusiana na pressure za industry, aina maisha mbaya anaishi na aina vita ambavyo anavipitia kama msanii na ndoto zake ambazo anazo kwenye industry. Au sio bana? Lakini pia kama ameamua kujiappreciate. Maana anaposema kwamba doba zake ziko dope anazipendaga, that means anajikubali kabla yeye atakumkubali. Na amewachana mainstream kwa kukosa kucheza wasanii ambao ndio kwanza wanakuja kutokana kwamba hawana pesa. Amembig up moja kati ya marapa ambao pia nakubali sana kutoka kipande cha Kilifi kujulikana kama Trix. Hii kauli kamba ilitoka kwa Trix, sema kwamba mainstream wameshinda kusupport wasanii ambao ndio kwanza wanakuja kisa na maana hawana pesa. Anyway, track ya mwisho ni Banjuka. Hii ni track ambayo ipo kwenye nambari ya 7.
Sasa hii track ya Banjuka na ipo vitu tofauti, full energy humo ndani. Mm-hmm. Na humo ndani kwanza maanza na ku appreciate mtamba ambao ana represent 17B Mwiki, na ngoma hii hapa ebana dundo limetulia, ni soft rap pia. Yani mwenye anasema kwamba bado zimemshika alafu bado ni weekend. Ehe, sasa anachokifanya yeye anakuita tu mfanye kitu kimoja, mbanjuke pamoja. It's a feel good track by the way. Ni track fulani hivi kuisikiliza ni mwendo wa kujirusha, kujienjoy tu. Kifupi ni kwamba unaweza ukatafuta time yako, ukamcheck Snaidah Don Dada kupitia all the socials, kuanzia TikTok, Instagram, Twitter na YouTube. Alafu pia nadhani kwamba unaweza kupata maelekezo ni namna gani unaweza kuinunua hii EP ambayo inajulikana kama Flawed Perfection kutoka kwa Snaidah the Don Dada. Wananiita the 5 star presenter Rama K.